kushoto Salum Idrisa. Tayari anarusha haraka. Maamuzi anasema nini? Ni mkwaju penalty. Musa Saidi Athman jinamizi la kusababisha mkwaju wa penalty bado linamwandama. Florentina Zabro nakisema huo ni mkwaju wa penalty. Line 1 anazongwa. Wakati Melis Medu naye pia ametoka kwenye tactical. Musa Saidi Athman alikwenda kumwekea kashkashi kutaka kumdhibiti George Mpole, na ikatafsiriwa kwamba ni imperition kwa maana ameucheza mwili kwa kumsukuma. Kadi ya njano akionyeshwa Victor Patrick Akpan. Ngoja tuone atakuwa na hukumu gani George Mpole na mguu wake wa kulia. Kwenda kujiridhisha jambo, kwenda kupewa Melis Medo. Naam, Melis Medo anaonyeshwa kadi ya njano kocha mkuu wa Coastal Union. George Mpole dhidi ya mlinda mlango Muhammad Hussein Muhammad, kipenga kinamruhusu George Mpole. Ni jina tu la kuitwa George Mpole. Ameweka mpira kambani, mwamuzi Florentina Zabro anasema wachezaji waliingia kwenye box, hivyo ni lazima irudiwe. Inarudiwa tena, mpigaji akiwa ni yule yule George Mpole. Kilichowaponza wachezaji wa Geita ni kuingia. Ni mara chache sana hii unaishuhudia. Inamhitaji pongezi sana Florentina Zabro. George Mpole pale pale. Haijabadilisha chochote. Ni sawa na kumnyima karoti mpishi humkomoi. Haiongezi chochote. Na wala haifanyi mboga isilike kama ikikosekana. Sasa una Geita unanyanyuka. George Mpole baada ya kuchezewa foul na Musa Saidi Athman katika eneo la hatari. Akapiga mara ya kwanza, mwamuzi akamwambia hapana. Hii mara ya pili akaweka pale pale. Ulibadilika muda tu. Nafasi nyingine kwa Daniel Lianga. Daniel Ruben Lianga anaonyanyua kwa mara ya pili. Wana Geita, thamani ya dhahabu inaendelea kuwa juu ya thamani ya samaki na nazi. Geita Gold Football Club wakiandika bao la pili. Na ni Daniel Ruben Lianga ndio ambaye anamtaabisha tena Muhammad Hussein Muhammad. Wana Geita wanafurahi sio kwa mfano. Ni mpira uliodunda mbele ya Pasco Kitenge Kariamba. Ulipodundia ni kwa striker mwenye uzoefu wake Daniel Lianga. Alichokifanya ni kudonyoa na kuweka kambani akimwacha mlinda mlango Muhammad Hussein akiwa hana la kufanya. Hili ndio bao ambalo aliweka kambani Daniel Ruben Lianga na akaonyanyua kwa mara ya pili wana Geita. Akiwapa furaha ya pili katika mchezo huu na kuendelea kuonesha thamani yake. Freddy Felix Minziro Katla ya majeshi baba Isaya ameshangilia mpaka akakosa style ya kushangilia. Furaha jinsi ilivyomzidi. Lianga inayekuwa ndani akitafutwa